Wakazi na walezi wa kata ya kisiwa cha Izumacheli yani Geita wameiomba serikali kuona ulazima wa kupeleka walimu wa kike kwenye shule zilizopo kisiwani hapo kutokana na sasa wanafunzi wa kike wakipata shida za kimaumbile zinazopelekea kushindwa kuwaeleza walimu. Akitoa taarifa juu ya uhaba wa watumishi mara baada ya kutembelewa na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi taifa ambaye amefika shule ya sekondari ya Izumacheli kwa nia ya kukagua ujenzi wa mabweni shuleni hapo, afisa mtendaji wa kata ya Izumacheli Frederick Conlady ameelezea changamoto ambazo zinaikumba kata hiyo ikiwemo swala la uhaba wa watumishi wa kike. Hatuna walimu wa kike, tuna mwalimu hapa mmoja tu wa kike kwa upande wa shule za msingi. Ukienda Lulegea hatuna mwalimu wa kike. Kwa tunaomba pia walimu wa kike kwa sababu tuna wanafunzi jinsia mbili. Ukosefu wa tenki la maji shuleni. Hatuna tenki la maji shuleni hapa, kwa ni changamoto. Lakini pia tuna upungufu wa nyumba za walimu wa sekondari. Hatuna kwenye sekondari hii, hatuna nyumba yoyote ile ya watumishi. Na huku kama unavyoona kisiwani watumishi wengi wanakuwa wanakimbia, tuna watumishi wachache. Lakini tukipata nyumba za uhakika, makazi mazuri, itasaidia walimu kuweza kuja huku. Upungufu wa nishati mwanga kwa ajili ya wanafunzi kujisomea. Huku hatuna umeme. Na kwa nature ya kata yetu ya Izumacheli ni visiwa, vijiji. Kwa hiyo hata tukikamilisha haya mabweni kama hatutokuwa na sola za kutosha, wanafunzi wetu kujisomea itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ni changamoto kwa kata yetu ya Izumacheli. Ukosefu wa maabara kwa shule ya sekondari. Tunaenda kupata form 3, hatuna maabara ya biology wala chemistry wala physics. Kwa hiyo hii pia ni changamoto kwetu. Ukosefu wa jengo la utawala kwa sekondari. Hatuna jengo la utawala, tuliunganisha ka ofisi kamoja ambako ndio kanatumika tu kwa ajili ya walimu. Ukosefu wa walimu wa sanaa kwa sekondari ya Izumacheli. Sekondari ya Izumacheli tuna mwalimu mkuu. Kufuatia maombi hayo, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi Fazili Maganya ameagiza kwa halmashauri kuona namna ya kupunguza walimu wa kike kwenye shule zenye walimu wengi na kuwapeleka sehemu ambayo ina uhitaji, huku wakiendelea kusubiria ajira mpya. Sasa kuna swala hapa limezungumzwa la walimu wa kike. Upungufu wa walimu ni cross-cutting, si kwa Geita tu au hapa Izumacheli. Ni nchi nzima, na serikali imekuwa ikijitahidi kadri inavyopata mafungu inaajiri. Na hivi karibuni itaajiri na itawaloketi kadri ya mahitaji yanavyohitajika. Lakini hili la walimu wa kike shule gani na nini, that is internal. Wewe wa halmashauri adjust, chukua pale palipo na wanafunzi, palipo na walimu wa kike leta kwenye shule ambayo panapo hilo tena linahitaji. Mheshimiwa Samia alione tena hapana, hilo ni tano tu linafanyika hilo. Vifaa vya maabara vya shule ya sekondari imetolewa changamoto hapa. Hii ni shule wanaingia sasa mpaka wanakwenda form 3. Lakini hata kama form 3 tumepita shule zingine huko wilaya zingine, darasa liko, maabara ina equipment zote. Kama halmashauri tena ninyi miongoni mwa halmashauri ambazo wakisukuma mnasema ziko hambo, mnangunafu mnapata, mnao wawekezaji, CSR ziko za kutosha. Why don't you do that? Masomo ya arts hilo nalo linahitaji mfikie Mheshimiwa Rais. Unajua ndivyo vitu ambavyo sisi hatutaki. Mtu anasimama kwenye vyombo vya habari analia, Mheshimiwa Rais tusaidie, tufanyeje? Huwezi ukaona kwamba shule X wako walimu watatu wa sayansi au wa arts. Tena walimu wa arts generally ni wengi ukilinganisha na sayansi. Nyofua pale, leta shuleni hapa. Hilo nalo linahitaji maelekezo tena na usaidizi wa Mheshimiwa Rais. Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya ya Geita, Charles Kazungu, amekiri kutokuwepo kwa walimu wa kike na mikakati ambayo walionayo ya kupeleka walimu wa kike. Ni kweli kama mwenyekiti wa halmashauri nakiri tunazo changamoto kwa baadhi ya shule ambazo hazina wanawake walimu wa kike. Lakini tumekusanya changamoto zote. Tarehe 2 mwezi huu wa 3 tumekaa kikao cha kamati ya fedha. Tumekaa na tukabaini kwamba shule zote ambazo hazina walimu wa kike tufanye msawazo kwenye shule zetu ambazo hazina walimu wa kike zaidi ya mmoja, tuweze kunyofua mmoja ili angalau tuzipelekee shule ambazo hazina walimu wa kike. Wakati tunasubiri sasa mkeka wa walimu kutoka wizarani ambao tumepeleka maombi ya kuletewa walimu wa kike, lakini tuangalie kwanza ndani ya halmashauri yetu. Zipo shule ambazo zina walimu zaidi ya wawili watatu wa kike. Tumefanya maamuzi hayo. Tumemwelekeza mkurugenzi kikao cha kamati ya fedha ya tarehe 2 mwezi wa 3 huu tufanye msawazo, tutoe pale palipo na watatu tutoe mmoja, pale palipo na wawili tutoe mmoja, ili shule zetu zote angalau ziwe na mwalimu mmoja wa kike kwa ajili ya kuwahudumia mabinti zetu ambao wamefikia umri ule mkubwa. Kwa kweli tumeenda kweli kwenye shule ya sekondari na shule za primary, tumekuta kuna changamoto ya ukosefu wa walimu wa kike. Na mwalimu wa kike akikosa shuleni, ujue pale mwanafunzi wa kike lazima apate shida. Kwa sababu sisi wanawake tuna maumbile yetu na wale hususan ni watoto. Akifikia ule wakati wake wa kubalehe, wengine hajui lazima amshirikishe mwalimu wa kike. Kwa sababu shuleni pale pakikosa mwalimu wa kike ni shida kubwa sana. Utekelezaji wa ilani, lakini sisi ndo jumuiya ya wazazi na jumuiya yangu jukumu lake ni tunachukua elimu, malezi na mazingira. Hili tunalipeleka kwenye vikao vya part focus vya CCM na baraza, tunaenda kulisemea, lakini tutakaa na maafisa elimu ili tuweze kujua ni kitu gani kwa vyovyote vile angalau kila shule ipate mwalimu mmoja wa kike ili kuweza kunusuru wale watoto wa kike. Naye diwani wa kata Izumacheli, Cosmas Videli, amekiri kuwepo kwa shida ya walimu wa kike kwa muda mrefu sasa na wana takriban shule 3 kwenye kata hiyo. Shida kubwa inayokuja kutupata ni uwezekano wa kuwapata walimu wa kike kwenye hii kata. Na hii imekuwa ikijiendeleza tangu miaka mingi, hatupati walimu wa kike. Eiza labda mwalimu aje ameoa mwanamke ambaye ni mwalimu ndipo unapata mwalimu wa kike. Sasa tuna shule 3. Izumacheli shule ya msingi, Butwa shule ya msingi, Ruregea shule ya msingi. Na mpaka sasa hivi shule moja tu ya Izumacheli ndio tumepata mwalimu wa kike. Hizi shule zingine Butwa na Ruregea hatuna walimu wa kike, ambapo walimu tulionao ni walimu wa kiume. Na watu vijana wanapoingia kwenye mabadiliko watoto wa kike kunakuwa na changamoto kubwa kwa sababu hawawezi wakahudumiwa na hao walimu wa kiume. Kitu ambacho kinakuja kuleta sasa sintofahamu kwa sababu hao walimu wa kiume nao ni binadamu, pamoja na kwamba wamefundishwa malezi, lakini inafika sehemu hawawezi wakatimiza 100% kitu wito walioitiwa. Hivyo basi tulikuwa tunaomba mamlaka zinazohusika tupate walimu wa kike anga kwenye hii kata kwa sababu mwitikio wa watumishi kwenye hii kata umekuwepo. Changamoto ya walimu wa kike, yani madam, wamekuwa ni wachache. Kwa hiyo tunaomba serikali, kama serikali, iliangalie hili na kulipatia kipaumbele zaidi ili kusudi tuondokane na adha ya watoto wa kike. Maana watoto wa kike wamekuwa na adha kusaidiwa, unaona, wakati mtoto anapokuwa katika hali ya kufikia kwenye mtu kubwa. Kwa hiyo anakuwa na ile hali ya kupata changamoto. Kwa hiyo huduma kama huduma za mtoto wa kike anatakiwa apewe mtoto wa kike. Kwa hiyo mwalimu wa kiume hawezi akamsaidia mtoto wa kike. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwamba serikali tusaidie kwa shughuli kama hiyo. Hizi shule zimekuwa na changamoto ya kukosa walimu wa kutosha, lakini sio wa kutosha tu, pia walimu wa jinsia ya kike. Walimu wetu wa kike hawapo, kwa hiyo watoto wetu wa kike hawapati huduma zinazostahili ambazo zinamstahili mtoto wa kike kwa sababu hana mtu anayemwangalia wa jinsia yake. Lakini pia hatuna maabara. Kwa ulimwengu wa karne ya 21 ambapo tunahitaji kuwa na wataalamu wengi wa sayansi na wabunifu, tunahitaji kuwa na maabara. Kata yetu sisi na sekondari, lakini mpaka sasa hatuna